Oh yes, my people. This is the second day after qua the place in Mlikwa. And it will be another different place. Like you see, there's a whole a very big house, a very big church, and a very big shrine. So in fact you may tembea ukisikia nimefungana kidogo. Niko na homa. Ni kali sana mpaka inanifanya na breathe. I think it's due to climate change. Wow. Yeah, your place is very smart. I like it. Nipenda. Kama vile mnapoona. Yeah. Kama tu nisikue peke yangu. Niendelee kutafuta uso wa Mungu. Lakini pia nisikia watu wananiambia kuwa ina silent place. No, naweza fanya hivyo. But it's good to show about that. Penye Mungu anaendelea kunitendea, and I'm proud. Pia nikifikisha message kwenu venye Mungu amenilea, it just feel good. So nawapenda sana, ninafurahia sana. Yeah. Hii ni a place of church, a prayer place. I really like it. Nimeenjoy sana kwa huku. Yeah, kama vile nimewaambia, nimeenjoy sana wa huko. Yeah, naendelea kutafuta uso wa Bwana. Sina stress. I just feel so good. Yeah. It's a very cool place. Na ina yeah. Kama unaona vile tu. A very smart place. Eh? Yeah. Sio hapa tu peke yake. I'll take another video nikizunguka around. So that mnaweza enjoy the place. Na Mungu awabariki sana. Mi nawapenda sana. Mzidi kuniombea. Mambo yatakuwa sawa. Sina shida. Ninaamini Mungu. Kila kitu chote kinakuanga na sababu. Kwa hivyo, no need of stress in ourselves. Kwa vitu vidogo vidogo. Kama Mungu ameamua, ameamua. Na no man, nobody can change it. Kama Mungu amepanga tutakanyanga hii njia, utakanyanga hapo, na hakuna mtu anaweza badilisha hicho kitu. Kwa hivyo I'm proud, I'm happy, na ninafurahia kwa kila kitu. Barikiwe sana, nawapenda. Goodbye.